Sasa mimi nimeshangaa kuona vile mmefika kwa wengi namna hii. Shukrani kwenu kwanza kwa ile kura ambayo mlipiga, mlijitokeza kwa wengi mkapiga kura kwa mabadiliko. Baada haya wale jamaa pale wao kuimba wakatuma askari hapa Mandari, wakaja wanawinda binadamu kama swara, wanampiga watu risasi bila huruma, mpaka mchana mmoja mdogo wa miaka 11 amepigwa risasi pale.